magari yako matatu, karibuni. Ndiye tuendelee hiyo kamera. Makofi, makofi. Mashauri walei na makatekista mliopo, wapendwa wageni wetu wote kwa pamoja mliotoka Dodoma na wenyeji zaidi sana wa parokia iliyo mpakani, parokia Isaka, na wote tulioko hapa, tumsifu Yesu Kristo. Yeah, amina. Baba Kibozi oye! Basi tunayo furaha kubwa, na kama nilivyokwisha sema msemaji wetu MC, kwamba wote macho kwa kweli inabidi wamwangalie mmoja tu. Amina. Sisi wengine leo hata msipotuona wala hutaulizwa alikuwepo au hakuwepo, ila mmoja tu. Naomba tumshangilie baba askofu. Tumia nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya baba Wilbrod Kibozi, kwa tuno hiyo kubwa aliyomkirimia. Aliondoka huku kwetu akiwa namna fulani, sasa leo tunamuona tukiwa wa kwanza kwanza kabisa katika jumba akiwa hivi alivyo. Tumshangilie tena. Tumshukuru Mungu kwa sababu amewaweza kusafirisha salama kutoka Dodoma
yeye pamoja na ujumbe aliofuatana nao. Bila shaka tutakapofika kule kanisani tutaweza kuwaona na kuweza kuwatambua vizuri. Karibuni sana Kahama. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha pia sisi kuwakilisha hao ambao wangependa kuwa hapa walio wengi wanajimbo. Mungu atuwe hapa katika mpaka wa jimbo letu kuweza kumpokea mgeni wetu pamoja na ujumbe unaofuatana naye. Na sasa kama tulivyokuwa tumelokezwa na makamu askofu, baada ya kuwakaribisha tunajua kwamba hapa ni mahali futu pa kufikia. Ili wenyeji na wageni, na hasa kwa wenyeji, tuendelee kukumbuka kwamba huu ndio mpaka wa jimbo letu, na kwa wageni basi watambue sisi tunaanzia wapi. Kumbe ndipo hapa. Shafika tu hapo na jume ingia Kahama. Huko kwingine kwa tunakuwa hujafika Kahama. Karibuni sana. Baada ya kuwapokea hapa, tutafuata ratiba kama tutakavyoelekezwa na MC mahali ambapo tutapita mpaka kuweza kufika kanisa kuu, ambapo ndio itakuwa mwisho wa msafara wetu kutoka hapa mpakani mpaka kufika kule kanisa kuu. Lakini kwa sababu tumekuwa na bahati hii ya kumuona tukiwa wa kwanza, tutaridhika kweli kuondoka bila kusikia sauti yake? Bado tunaikumbuka vizuri. Inabidi tuikumbuke sasa. Kwa tutamwalika baba huyu atuongoze kwa sala fupi na pia atupatie baraka. Karibu baba. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Kime na kushukuru zaidi kwa ajili ya kusanyiko hili kubwa la amani na upendo, kwa ajili ya zawadi ambayo wewe umenipa mimi. Asante sana kwa ajili hiyo. Na tunapokuwa hapa, uendelee kutuimarishia umoja, amani na mapendo kati yetu. Ili basi kila mmoja wetu akitimiza wajibu wake kikamilifu, kuamini na kupenda wewe daima, sote baadaye tuweze kufika kwako tukitumainia kupata heri za milele. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Maria mtakatifu, utuombee. Mtakatifu Yosefu, utuombee. Mtakatifu Kalole Lwanga, utuombee. Watakatifu somo zetu, mtuombee. Watakatifu wote wa Mungu, mtuombee. Unaokimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usinyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingia kwa hatarini, ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Bwana awe nanyi. Na awe rohoni mwako. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa na hata milele. Msaada wetu katika jina la Bwana aliyeumba mbingu na nchi. Baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ishuke na kukaa nanyi daima na milele. Amina. Makofi na vigelegele kwake. Nafasi kuwashukuru ninyi wote mliofika hapa, mliofanya maandalizi, na sasa basi nirudishe maiki kwa wale ambao watatuongoza kutupa utaratibu. Asante sana watoto kwa uwepo wenu na kwa kumkaribisha vizuri baba.
sasa yuko Kagongwa. Makofi mengi na vigelegele. Mwashamba baba Askofu Godwin Bosi, askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dodoma, mpendwa baba paroko na dekano wetu wa dekania ya Mbulu, wapendwa mapadri, wapendwa masista, makatekisa, mafrate na wageni wetu kutoka Dodoma mlioambatana na baba askofu, na wote kabisa wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kristo, basi nichukue nafasi hii kumwomba mwasha baba askofu atupatie atuongozee kwa sala fupi na baadaye baraka. Mwasha baba askofu, karibu sana. Kagongwa oye! Oye! Kristu tumaini letu. Tumaini letu. Kristu kamkazia macho. Anampenda. Kamkazia macho. Anampenda. Asante sana wana Kagongwa. Asante baba Kadundo, vika general wa jimbo Katoliki la Kahama. Sante baba Justin Msaiye, paroko wetu wa parokia ya familia takatifu hapa Kagongwa. Pendwa mapadri, nilioambatana nanyi kutoka Dodoma. Pendwa watawa wa kike kwa wa kiume, mafrateli na wengine wote, unanyi mlio kuja kunipokea. Kristu tumaini letu. Nafurahi sana kuwa pamoja nanyi. Na ninashukuru sana kwanza kwa mapokezi makubwa ambayo mmetupatia. Kagongwa mnatisha. Nashukuru sana. Tunafurahi sana na tumefurahishwa na upendo wenu, ukarimu wenu wa kutupokea kwa kishindo namna hii. Asante. Lakini pia mtuwie radhi. Ratiba yetu nafikiri tumechelewa kidogo kutoka katika ule muda tuliopangiwa kwa tutakutana hapa. Umetokana na shida mbalimbali za usafiri kwa njiani, lakini tumefika salama, tunamshukuru Mungu. Amina. Kwa hiyo mtusamehe sana kwa kupoteza muda na masaa yenu mengi kwa kutusubiri. Na sasa niombe kuwa tusali kidogo na niwaachieni baraka, nikitumaini kuwa kesho tutaonana kule Mungula. Kuna mtu atakosa hiyo? Sipange kukosa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tuombe. Mungu uliye asili ya neema na baraka, tupo tena katika maeneo haya ya parokia ya familia takatifu Kagongwa. Tunakushukuru kwa ajili ya zawadi ya imani ya Wakristo hawa. Lakini tunakushukuru pia kwa zawadi ya wao kushiriki pamoja nasi hapa katika mapokezi. Na kuomba ubariki wao, bariki familia zao, bariki parokia yao, bariki viongozi wao katika parokia na wote, ili katika chote wanachokifanya kwa ushirika izae matunda mema na yenye baraka. Naomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Awe roho yako. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nendeni na amani. Shukuru Mungu. Makofi mengi na vigelegele. Tunaomba sasa njia safari inaelekea Kahama jimboni. Tunaomba njia iweze kupita na wengine hapa tuachie nafasi. Gari liko huku. Kagongwa oye! Oho. Karimu, angalia sadaka za watu wako waliokuja kutupokea.
tunapokea kwa furaha kubwa. Tunakushukuru kwa uwepo wao na zawadi ya maisha na zawadi ya muda wao. Tunasema asante sana. Basi tunaposali kwa ajili yao, endelea kuwabariki wao na majukumu yao yote. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Msaada wetu u katika jina la Bwana. Baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ishuke na kukaa nanyi daima na milele. Asanteni sana kwa mapokezi mazuri. Thank you.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Lakini pia nilipatia marafiki wengi wazuri ajabu ambao ni
usikuje kukutana siku ile yote. Wewe ni rafiki ambaye fananishi na mwingine duniani mbele kutana na wewe. Asante sana. Thank you.